bebe. Bebe. Sasa, nikuulize kitu mama Zizi. Nikuulize kitu. Mbona unachukua hili sura dogo kweli? Sasa wewe kwa mfano mimi nisipenda kufanya kazi kule. Leo nilikuwa na kibarua leo. Nimebeba sana, tumechumbua sana choo. Sasa hapa ndo nimechelewa, nimetoka sasa hivi nimeamua nikoge, nipige nyumbani nikoge. Nije hapa kwa sasa hivi. Okay. Kwa sababu jana wakati tunaagana, tukutane ulikuwa hujui. Afu na kupigia simu zako pokea. Sasa simu nimeacha nyumbani na kukwambia muda ule ambao nilikuwa naoga. Hasa na ushanzo bishani wako kwa mama Zizi kama na. Sio kwamba nabishana. Hivi kuna mtu mpole kama mimi? Kusema mimi nabishana hadi Mungu mwenyewe anaona kwamba ni dhambi kwa sababu sina mimi muda wa kukunanili wewe. Kwa nini? Unasemaje? Mungu anafanyaje? Kafanyaje nini? Mungu anakuona. Kufanyaje yani ile kauli yako uliosema? Mimi sikumbuki. Sasa mimi mwenzako sikilia, nimetoka kupambana huko, nimetoka kuangalia na mavi ya watu huko. Okay, endelea, nenda kaendelee kupambana. Eh bwana. Uelewa kuna vitu kauli hizo mamangu. Nimekwambia ondoka kaendelee kupambana. Kweli? Ya. Moja. Namaanisha. Mbili. Namaanisha. Tatu. We. Mimi naondoka. Ondoka. Naondoka ndio. Bwana mimi bwana kwa siwe na sio wapo. Mimi bwana nisamehe tu na wewe, kwani vitu vyenye vidogo tu hivi. Ah. Sio kuna kuna. Ndani kwenye mwanzo.